Na tutoki patupu, tunakuachia kazi ni kazi. Na katika makala ya wiki hii ya kipindi hicho, ni kwamba mwanahabari wetu Frederick Mwoki alibahatika kutangamana na mwosha magari jijini Nairobi katika barabara ya Ngong. Na Maxwell Jirongo anajipatia riziki kupitia kazi ya kuyaosha magari, akiwadhihirishia Wakenya kuwa riziki inaweza kupatikana popote muradi aifanyaye aipende kazi yake. Na mtazamaji, tutakuacha na taarifa hiyo, tukutane wiki ijayo hapa hapa. Naitwa Nancy Onyancha, mtangazaji wa ishara hii leo alikuwa Brian Muraru, na kutakia utazamaji mwema. Nyajenyaje, karibu katika makala ya kazi ni kazi. Na leo tuko katika maeneo ya Nairobi, mtaa wa Ngong Road, katika Jam Sport Car Wash. Ni mojawapo ya maeneo ambayo wakazi ama mahustlers wanapata riziki yao kwa kuosha magari na mabodaboda. Na leo tutakuwa nasemezana na baadhi ya watu ambao wako hii area, watu walize asili yao imekuwaje na ni riziki ambao wanafanya kwa kila siku na ina mapato na kazi imekuwaje. Hebu tueleze kwanza hii Jam Sport time to shine inamaanisha nini? Kabla hii Ngong Road itengenezwe, kulikuwa na kiwanja kubwa. So tukaiweka Jam Sport. Sasa magari kwanza ndio kujaza na japa, baada tukaita the Jam Sport. Yes, time to shine, yes. Kazi si mbaya, juu kazi ni kazi. Ndio napata kipato cha kila siku, rent nalipa, na vitu mbalimbali naweza kufanya kwa ajili ya kazi. Yes. Labda kwa kazi, kwa siku ya kawaida, unaweza osha magari kama ngapi hivi? Siku ya kawaida normal, unaweza osha, mostly unaosha 30 cars. Wow. Yes, yes. 30 kwa siku. Unajuaje customer ameridhika na kazi yako? Customer akikuja, lazima pia ukwe, usikue na, ukwe, yani ukwe tu social. Sikasirike, una smile kidogo, unamsalimia, unafanyia kazi fit. Yati pia akitoka, ana... kama kuna wengine ana appreciate, anaweza kupatia tip pia. Mwingine kama ana anakuambia asanti, na tunasonga mbele. Ndio skills zinahitajika. Kwa mfano lazima kuna driving license. Hiyo ni kitu ya muhimu sana. ID pia. Na pia wanaangalianga pia kabla upewe hiyo overall, lazima pia wakuwa wamekuchunguza. Wamejua wewe ni mtu unaweza fanya kazi vizuri, hauna mkono mrefu. Kama hizo ndio changamoto kubwa ambayo upitia kama kufa kwa hii kazi ni kama gani? Changamoto kubwa ni ile customer anakuletea gari, amekwambia uoshe nje na ndani. So labda uko ndani kuna vitu mingi, na unaweza muoshia atoke aende nyumbani, alafu akifika nyumbani kesho asubuhi anaweza kuja aseme kuna kitu yangu fulani iko kwa ndani ya gari. Umepeleka wapi, ulichukua ni nini? So hiyo ndio inakuwa challenges mingi, na labda ujui, but mostly unapata customer anasema hivyo, baadaye anakuja anaipata, anakuja anasema yeye pole nini, vitu kama hizo. Nini hasa unapenda kuhusu hii kazi yako? Hii kazi yangu naipendea ni kazi ya commission, si ya mshahara. So ni bidii yako ndio mapato yako yanakuwa juu. So the more unakuwa na makastoma wengi, ndio the more wewe pia pesa yako inakuwa juu. Kwa hivi sasa basi, Maxi atanipatia kibali cha pia mimi niweze kufanya kazi yake, nijue experience iko aje. Ni makosa gani nimefanya? Ni nini nafaa ku improve on? Makosa yangu ni kushika gari. Which hiyo kitu mtu anaweza zoea. Ukifundishwa. Wow. Tumekuwa kawa na mimi pia nimekuwa safi. Nimekuwa na uzoefu fulani, na bila shaka mahali ulipo jua kwamba hustle ni hustle, na kazi ni kazi, na usichague kazi, manake hapo ndo unapata kipato chako cha kila siku na riziki. Hadi makala yajayo ya kazi ni kazi, usibanduke, tuendelea kujuza mengi na kupasha, tukiendelea kuinteract na kujulisha kuhusu hustle za watu tofauti, na tukiendelea kuinua pia, tujue kazi ni kazi na hustle ni hustle, au sio? Hadi next time.